licha ya hali hiyo inayoendelea. Anmusungu, KTN, Nairobi. Kadri vita kati ya Marekani, Israel dhidi ya Iran vinavyoendelea, usafirishaji wa mafuta kupitia Strait of Hormuz, njia muhimu zaidi ya mafuta duniani, umekaribia kusimama kabisa. Hali hii imepelekea nchi nyingi kukabiliwa na mzozo mkubwa wa upatikanaji wa mafuta, mkubwa zaidi kuliko yote katika historia ya soko la mafuta duniani. Usiku huu tunachunguza jinsi nchi mbalimbali zinavyobadilisha kanuni za usimamizi wa uchumi kutoka ugawaji wa lazima wa mafuta QR coupons za kidijitali hadi kuruhusu watu kufanya kazi wakiwa nyumbani, huku serikali zikilazimika pia kuchukua hatua kali ili kuzuia uchumi wao usisimame. Mwanahabari wetu Marion Barasa anaripoti zaidi. Kutokana na hali isiyo ya kawaida, nchi nyingi zinaanza kupunguza hatari kwa kutumia mbinu za kipekee. Taifa la Ethiopia sasa inafanya ugawaji wa mafuta kwa kipaumbele, ikilenga sekta muhimu kama uchukuzi, wazalishaji wakubwa na vilevile wauzaji wa bidhaa nje ya nchi. Vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Iran na usumbufu huu umelazimisha mamlaka kuangalia vyanzo mbadala barani Afrika na hata bara la Asia. Serikali ya Harare imechukua sera ya mchanganyiko wa ethanol iliyowekwa mwaka 2013 kama sehemu ya mkakati wake wa usalama wa nishati. Watengenezaji wameongeza kiwango cha ethanol kutoka 5% hadi 20% kupitia sukari inayozalishwa nchini humo, wakichanganya na petroli ya nje ili kupanua akiba ya mafuta. Hatua hii inalenga kupunguza utegemezi wa bidhaa za petroli zinazotumika nje na kuongeza uwiano wa mafuta yanayotengenezwa ndani ya nchi. Msaada pia unakuja kupitia mipango ya kodi. Afrika Kusini imepunguza kodi ya mafuta kwa randi 3 kwa lita mwezi huu, huku Namibia ikichukua hatua zaidi kwa kupunguza bei kwa 50% kwa siku 90 zijazo. Msaada wa kifedha unathibitishwa na Benki ya Uagizaji na Usafirishaji barani Afrika, yani Afreximbank, ambayo imeidhinisha dola bilioni 10 kwa mpango wa mzozo wa Gafu ili kusaidia kuimarisha uchumi wa Afrika na Caribbean dhidi ya mshtuko wa Mashariki ya Kati. Bara la Asia pia ipo kwenye hali tete. Taifa la Sri Lanka imeanzisha tena mpango wa kitaifa kupunguza matumizi ya mafuta, ikitumia mfumo wa kodi maalum kuzuia magari binafsi kutumia zaidi ya lita 15 kwa wiki. Bangladesh imefuata mfano huu ikilenga kulinda sekta ya kilimo na kuzuia marudio ya janga la chakula. Nchi zilizoendelea kiuchumi zinajaribu kudhibiti janga hili kwa njia ya kifedha na akiba ya kihistoria. Japani imeidhinisha kutolewa kwa mabomba milioni 80 kutoka akiba yake ya kitaifa, huku ikibadilisha ununuzi kuelekea Marekani na bandari za Saudi Arabia. Korea Kusini inatumia dola bilioni 16.6 kupunguza kodi ya mafuta hadi 25% ili kusaidia usafiri wa kila siku kwa mamia ya maelfu ya wananchi hadi mwisho wa mwezi wa Mei. Bara Asia imeanza angalau kuzalisha mafuta kidogo na badala yake kutumia chini. Rais wa Ufilipino Ferdinand Marcos Jr. ametangaza hali ya dharura ya nishati ya kitaifa, ikiruhusu matumizi ya mafuta rahisi lakini yenye uchafuzi mkubwa, na kuanzisha mfuko wa peso bilioni 20 kuhifadhi mabomba milioni 2 ya bidhaa za petroli zilizosahihishwa. Hatimaye taifa la Indonesia imetekeleza sera ya kuokoa nishati, ikifanyia majengo ya umma ukaguzi wa nishati pamoja na idhibati ya joto la AC ili kupunguza shinikizo kwa gridi inayotegemea mafuta, iwe ni kwa kutumia teknolojia ya QR au mchanganyiko wa ethanol. Dunia ipo mbioni kukabiliana na janga la mafuta. Na mtazamaji, ni taarifa ambayo iliandaliwa na Marion Baraza na kutoa sauti na mhariri Ali Manzo. Na kwa taarifa hiyo mtazamaji, utaniruhusu nikamilishe taarifa zetu za KTN leo. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Wilson Mushora. Alamsiki.